sweet melody. Baby, you my everything, everything. You my sweet melody. Baby, you my everything, everything. Oh, baby, let me say, te amo. Linda. Te amo, te amo. Oh, baby, let me say, yeah. Te amo. Let me say, te amo. Ebana haoro tazama si wengine bali ni CBO Music, kundi la wasanii wa Christian Bella Obama ambao wao kwa pamoja wameunganishwa na Christian Bella, na ni vijana ambao walikuwepo katika mashindano ya BSS kwa msimu ambao ulipita. Sasa Christian Bella kwa kuona vipaji vyao akawachukua mmoja mmoja na kuweza kuwaunganisha kuwa kitu kimoja ambao sasa ni kundi la CBO na wanafanya mziki. Leo wana jambo lao, lakini si wao, kubwa ni kupitia Christian Bella mwenyewe ambaye anaitambulisha EP yake ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Kama mnafuatilia mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, ni mashabiki zangu walikuwa wananiomba kwamba mwaka usiishe bila kuachia chochote, na nikaamua kutengeneza EP ya kufungia mwaka. EP inaitwa Sweet Melody. Kwenye Sweet Melody tuna ngoma sita ambazo kuzitaja. Ya kwanza inaitwa Umeniteka ambao tumeachia video yake leo sasa hivi tu. Tumeshapandisha video. Ngoma pili inaitwa Gaga. Tumeshaachia audio pia, iko YouTube na sio tuseme audio zote ziko tayari, ishatoka leo hii na muda huu ambao nasema muda hii ishatoka. Swala mafanikio, nafikiri wewe unaelewa kwamba msipende kuweka vitu vyangu hadharani. Lakini vitu kama mali, vitu kama nyumba, kiufupi tu sipo nao moja. Sababu unaangalia nikwambie sio moja. Kwa kiufupi tu hivyo. Mambo yapo. Lakini ikifika labda siku nataka nifanye documentary, kwa sababu napanga kufanya documentary yangu, labda ndio nitazileta hizo. Tukitenda Kongo, kwa sababu Kongo pia nilianza Kongo kufanya ya mambo. Ukija kwenye swala Diamond. No. Sina tatizo yote na Diamond. Sina tatizo yote na Diamond. Sijui kwa nini watu wanasemaga kwamba, sijui kwa nini sio wewe mwenyewe ndio umeuliza swali. Watu washaniuliza hiyo maswali mara kibao. Na no, sina tatizo yote na sidhani kama yeye ana tatizo na mimi. Sijui. Sidhani kama yeye anaanza kuwa tatizo na mimi au mimi naweza kuwa tatizo naye. Watu wana maswali mengi kuhusu mimi na Diamond, lakini sasa sijui nijibu vipi. Kuhusu Wasafi Festival. Kutoniita. No, walikuwa wananiita, lakini sidhani kama yeye ndo anapanga, sijui kama yeye ndo anapanga list, lakini ilifika wakati walinitafuta. Kuna wakati nilitafutwa, lakini walikuwa wananikuta mimi niko tayari booked. Mimi ukiniita mimi kama bro, njoo wiki ijayo tuna show unipati. Kusema kweli unipati hivyo. Ukitaka kunichukua kwenye show lazima unitafute mwezi kabla. Kwa for good tu, nafikiri unaelewa. Ukitaka kunipata kwenye show. Hata juzi wameniita mimi kwenye watu wa cheka. Nilisikitika sasa. Sio mara ya kwanza. Ni mara wanne. Ile cheka nafikisi ya Wasafi cheka comedy. Ili mara watatu wanitafuta. Ili ni perform. Kila wanikinicheck, bro tunahitaji wiki ijayo, nasema bro, mimi sio hivyo. Nipange mwezi nzima, tayari niko booked. Lakini kiufupi sizani kama na tatizo na Diamond, au tushai kupishana kauli, au tushai ku no. Sizani, hatuna tatizo wote. Sijui labda upande wake, lakini sizani kama yana tatizo na mimi pia sizani. Labda yeye upande wake labda kuna kitu. Labda kuna kitu, lakini sizani pia. Sasa sijaona. Lakini tukikutana tunakutana kama wasanii, tunaheshimiana vizuri tu. Tunasalimiana vizuri, tunaongea vizuri kama friends. Kama wasanii tunasalimiana vizuri fresh yet. Kuna namba yake? Sina. Unahisi labda kufanya kazi na Alikiba kuwa karibu na Alikiba imepelekea yote? No, sizani. Sizani kama ukifanya kazi na Alikiba ndio inakapelekea yote. Sizani. Kwa sababu mimi mbona simpangii watu kuimba nao? Mimi siwezi kumpangia watu kufanya nao kazi. Nafikiri yeye pia ni professional. Haizi kumind mtu kwa sababu anaongea na mtu fulani yeye aelewane naye. Na pia hata vitu vya kutoelewana zile ni watu tu wametengeneza hivi. Sasa ni kama kuna tatizo kubwa kati ya Alikiba na Diamond. Umeona? Ni tu watu wanakuza tu vitu. Umeelewa? Na sidhani kama yeye anaweza ka ni mind kwa sababu nimefanya kazi na mtu, kwa sababu mimi siwezi kumpangia pia afanye kazi na nani.